الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبيه ومصطفاه وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه. وبعد, بعدكم شكور الحق سبحانه وتعالى na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ndugu pendo watazamaji, tukiendelea kucherehesha maneno ya mwanachuoni mkubwa al-Imam Ibn Ata'illah As-Sakandari anayojulikana kama Hikam, na tukiwa tupo katika hikma ya 11 katika hikma nzito ambayo kwamba anasema ndani yake idfin wujudaka fi ardi al-khamul fama nabata mimma lam yudfan la yatimu natajuhu ama nitajuhu. Anasema al-Imam Ibn Ata'illah, idfin wujudak, zika kuwepo kwako, jizike wewe, fi ardi al-khamul, katika ardi ya kutopenda shuhura na kutopenda kujulikana. Kisha akasema fama nabata mimma lam yudfan, chochote kile ambacho kwamba kimetokeza katika ardhi, ikiwa mbegu yake haijazikwa katika ndani mwa ardhi, la yatimu natajuhu, basi haitoi matunda. Al-Imam Ibn Ata'illah As-Sakandari anazungumzia katika hikma kama hii kuzika, na ad-dafn maana yake ni at-taghtiya was-satr, ni kufinika na kuficha na kustiri. Na ndo maana dafnu al-mayit, zika maiti ni kumsitiri na kumfinika. Na kinachotakikana kuzikwa hapa, idfin wujudak, ni mimi na wewe, uwepo wangu na uwepo wako. Tutakana tuuzike kwa sababu nafsi inapenda kinyume ya hivyo, na ndo maana jambo hili likawa zito kweli kweli kwa nafsi, kwa sababu nafsi inapenda dhuhur, nafsi inapenda kuonekana, nafsi inapenda kudhihiri. Tayeb, ikiwa nafsi inapenda kudhihiri, vipi mtu ataizika nafsi yake? Idfin wujudaka fi ardi al-khumul. Na al-khumul ama al-khumul ni kutopenda shuhra, wala haimaanishi kasal, haimaanishi uvivu. Sababu wengine wanaifasiri kuwa khamul ni uvivu, kwa hivyo uzike nafsi yako katika uvivu. Hakuna nafasi ya uvivu katika kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu atakana daima awe na nishat. Tayeb, izike wapi nafsi yako? Izike katika ardhi ya kutopenda shuhra. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa utaifungamanisha na shuhra, utakuwa umetaallak na kufungamana na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakuwa huna time wala huna wakati na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unasubiri kina fulani wa kunyoshe vidole, uambiwe wewe ni public figure, uambiwe wewe ni star, uambiwe wewe ni mashuhuri. Kwa hivyo ili uepuke yote hayo, idfin wujudaka fi ardhil khumul, izike, jizike wewe kabisa. Nafsi bila ya kuzikwa haitoi matunda, lazima ujieke chini, utawadha. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanatuambia waliozungumzia katika shamail zake, wanasema kana sallallahu alaihi wasallama sayyid almutawadhi'in, alikuwa ni bwana wa wenye tawadhu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali imepokewa alipokuwa anaingia katika fathu Makkah, katika kuikomboa na kuikonk Makkah, ameingia na ikiwa kichwa chake kiko chini Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo mu'min kila anapojieka chini, mu'min kila anapoizika nafsi yake, ndipo kunapopatikana natija. Angalia Mwenyezi Mungu anatuambia walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum adhilla, Mwenyezi Mungu aliwanusuru katika vita vya Badri, kukapatikana matunda katika ghazwat Badr. Nini iliyopelekea kupatikana hayo matunda? Wa antum adhilla, na nyinyi ni madhalili, mumejizika, mumejiteremsha kwa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo idfin nafsaka fi ardil khamul fama nabata mimma lam yudfan la yatimu nataju. Onaje mbegu ambayo kwamba imewachwa juu ya ardhi bila kuzikwa ndani,
na kufinikwa, ikawachwa tu juu ya ardhi, kweli inaweza kutoa matunda? Utakuja upepo, utaisukuma, yatakuja maji, kutanyesha mvua, itaondoa mbegu kama ile, sehemu kama ile. Na ikitokea ikatoa mti, basi utakuwa haujakita mizizi yake katika ardhi, haufiki mbali, hautoi matunda. Lakini kila unapokuwa umefanya ihkam katika kuizika mbegu kama ile, ukahakikisha kuwa umeifinikia vizuri, basi inakuwa ni yenye kutoa matunda kwa namna ambayo kwamba inatarajiwa. Kwa hivyo muumini hatakikani apende shuhura, apende kujulikana, apende kutokeza. Mwangalie Sayyidina Uwais al-Qarani, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alimsifu na anajulikana kama sayyidu tabi'in, bwana wa tabi'ina, walokuwa baada ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini alikuwa hapendi kujulikana, wala hapendi watu wamuone, na sehemu akijulikana anahama anakwenda kwingine, radiyallahu anhu wa arda. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua kama wanavyosema maulama, adh-dhuhur yuksimu adh-dhuhur, wanasema kutokeza kunavunja migongo. Yani ukiwa ni mwenye kutokeza tokeza, basi inakupelekea kuvunjika mgongo. Ni mitihani. Kutokeza sio raha wala sio starehe, bali ni mitihani mikubwa ambayo kwamba inapelekea kupatikana mambo mbalimbali. Kuna kuhusudiwa, kuna ain, kuna kupigwa jicho, kuna athari mbalimbali ambazo kwamba zinapatikana, mbali na wewe mwenyewe kujichukua, mbali na wewe mwenyewe kuwa na ujubi na hali yako, mbali kujiona wewe ni bora kuliko wengine. Zote hizi ni athari ambazo kwamba ni muawikat, ni vizuizi ambavyo kwamba vinamzuia mtu kufika kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ukiona moyo wako unaathiri, unaelekea upande huo wa kupenda shuhura, utie adabu nafsi yako, iregeshe chini. Sheikh la mashaikh zetu al-Imam Sha'rawi rahimahullah, siku moja amealikwa sehemu kwenda kutoa mauidha na darsa. Akifika maeneo kama yale, subhanallah, watu walikuwa ni wengi waliokusanyika pale, na baadhi ya riwayati zasemekana baadhi ya watu walitaka kuliinua swali le gari ambalo kwamba limemleta shekhe, kwa furaha na namna walivyokuwa wamependa ujio wake. Shekhe alipoona hali kama ile, akaomba ruhusa aende kidogo akakidhi haja katika Baitul Khala, katika choo. Imepita muda umerefuka, shekhe bado hajarudi. Ametoka mtoto wake kwenda kumwangalia. Shekhe ni mtu mzima, pengine ameanguka akateleza, pengine ameumia, wacha nikamwangalie. Akifika choni, anamuona shekhe ameshika kitambara, anapiga deki katika choo, anasafisha choo. Alim, mwanachuoni mkubwa, umealikwa kuja kutoa mauidha, unasubiriwa kule, watu wamekusanyika wingi, wewe uko huku unasafisha choo. Kusafisha choo ina wenyewe. Asema, nilipoona namna vile nilivyopokewa na watu walivyokuwa wingi, na mpaka wataka kubeba na gari haswa, nikaogopa isije ikanitia ghururi katika moyo wangu, nikapendezwa na hii shuhura. Nasema nikataka kuitia adabu nafsi yangu, nikasema niende choni, nende nikapige deki, nisafishe choo. Hivi ndivyo walivyokuwa ahlullah, watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba wamejua maana ya tawadhu, ambao kwamba wamejua mitihani ya kudhihiri na mitihani ya shuhura. Kwa hivyo idfin wujudaka fi ardi al-khamul, epuka, manake hakuna maneno yanayoangamiza kama wanavyosema maulama, kama maneno matatu: ana, li, indi. Haya naletwa sana na shuhura, mtu kutaka kujulikana. Mtu anakwambia ana, mimi, li, namiliki, indi, ninacho. Haya yote yaliangamiza waliokuwa kabla yetu. Ana ilimwangamiza Iblisi aliposema ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko huyu Adam. Na li ilimwangamiza Firauni aliposema li mulku Misra, na miliki ufalme wa Misri. Na indi ilimwangamiza Karuni aliposema innama utituhu ala ilmin, indi nimepata haya mali kwa elimu kutoka kwangu mimi. Kwa hivyo mwanadamu hatakikani kutumia maneno kama haya ambayo kwamba inampelekea kudhihiri na kupata shuhura ama na kujulikana na kujionesha kwa yeye ni bora zaidi, bali ajifiche daima, ajieke chini, ndo aweze kutoa matunda na aweze kuelekea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na kunyanyuliwa daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuzizika nafsi zetu, kwa sababu kwa kuzika nafsi ndo moyo utapata uhai na roho itapata uhai. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kulifanya hilo. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.